Kuzingatia masomo haya kwa umakinifu, unaweza kuunda yogurt yenye ubora wa hali ya juu kuliko aina nyingi unazopata kwenye maduka yetu hapa nchini kwa kutumia vifaa ulivyo navyo nyumbani mwako. Tungehimiza wakulima wengi waingie kwa hii value addition ndio waweze kupata pesa mzuri. Na si lazima ukuwe na mamilioni ya pesa ndio uanze hii mambo ya value addition. Inaweza kuwa tu ni pesa kidogo tu ile uko nayo, tutakaa chini tukusaidie tukuonyeshe vile unaweza itumia ndio upate kama ni mashini zile za bei ya chini. Unapotaka kutengeneza yogurt kwako nyumbani, malighafi utakayohitaji ni mchache mno. Kwanza utapaswa kuwa na maziwa fresh, kisha uwe na bidhaa inayofahamika kama kimea au culture, sukari itakayokupendeza. Vifaa kama vile sufuria, kipima joto, moto, friji na hatimaye maji. From the moment umekangua maziwa mpaka wakati ule utafanya utengeneze yogurt, mpaka saa zile itakuwa ready for packaging, inachukua masaa 24. Hatua ya kwanza ni kuweka maziwa kwenye sufuria ambayo imetumbukizwa kwa maji. Maji haya ndiyo yatachemshwa nayo, kisha yachemshwe yale maziwa. Lazima uhakikishe usafi wa hali ya juu kwa wanaoendesha kazi hii, sawa na vifaa utakavyotumia. Hii maziwa ama yoga tunatengeneza iwezi fika kwa supermarket. Hakuna supermarket yoyote inaweza kubali kununua ikiwa hauna logo ya Kenya Bureau of Standard. Utafunika sufuria hizi mbili, iliyo na maziwa na iliyo na maji vizuri, ili kuwezesha maziwa haya kufikia kiwango cha joto kinachotakiwa ambacho ni nyuzi joto 85. Baada ya maziwa yetu kufikisha joto tunayotaka, utayatoa kwa moto na kisha kuyaweka yapoe hadi nyuzi joto 45. Immediately umepasteurize inachukua muda wa risali moja. Lazima uipoeshe hiyo maziwa mpaka kiwango ya digrii zinatakikana. Wakati huu ambapo utaweza kuongezea viungo vingine kama vile kimea, sukari na pia ladha unayotaka. Kila kiungo kina kiwango kinachohitajika. Ni important kuweka flavor sa zile una incubate ndio inaweza kushika vizuri. Kwa sababu maziwa ikiwa light na hiyo flavor inashika vizuri na inatembea vizuri. Tumia kiasi cha mililita moja kwa kila lita moja ya maziwa uliotengeneza. Na ukiweka flavor mingi kuliko vile inatakikana, mtu atakuwa akisikia hiyo taste ya flavor kwa umbali. Natakana unasikia ni maziwa, ni ikiwa ni vanilla unasikia kwa umbali mbali. Kimea au culture huhitajika grams kidogo mno kwa lita zetu. Kwa zile lita 100 za maziwa tuliyochemsha, tutahitaji kijiko kimoja tu cha kiungo hiki cha kimea. Kimea ni aina ya bakteria iliyo na faida kwa mwili wa binadamu na huwa iko hai. Kwa wale ambao hawawezi kuwa na bidhaa hii au hawawezi kununua, unaweza kutumia maziwa ya yogurt yaliyotayarishwa awali mradi yasiwe yameharibika. Iwapo utatumia maziwa yaliyoharibika au yaliyoganda zaidi, bila shaka uharibifu huu utaweza kuhamishwa kwa haya maziwa unayotayarisha. Je, iwapo umechemsha lita 10 za maziwa fresh, utatoa kiasi gani cha yogurt? Ni important kujua that ukiweka maziwa lita 10 ya yogurt, unatakiwa utoe exactly 10 liters. I naga wastage apart from ile cream tu ulitoa ya kwanza na ikuagi mingi. Kwa hivyo ni muhimu ukiweka maziwa for incubation, usikae bila kuitoa na ile masaa inakana. Masaa 6 hadi ya 8. Kulingana na kiwango cha maziwa ulichotayarisha, utapima kiasi kamili cha sukari kwa kuzingatia gramu 65 kwa kila lita ya maziwa. Huenda ukapendelea sukari zaidi kuliko hivi au ukapunguza kulingana vile utafurahia. Kwa vile tu kukosa matatizo fulani fulani, unatengenezwa na peleko unaambiwa kuna kitu umeacha, kuna kitu umeweka zaidi. Kwa shule saa zingine unafundishwa, lakini lazima mwe mwenyewe ujaribu kuweka bidii na kujua zaidi kile kinatakikana. Wakati huu vile vile ni lazima uhakikishe maziwa yako yanapoa bila kusumbuliwa. Utaweza kuyaweka kwenye ndoo kisha utumbukize kwa ndoo nyingine yenye maji yaliyo na kiasi sawa cha joto, yani nyuzi 45. The bucket we are using is airtight. So you can even hear the sound that tells you that it's completely sealed. Then you keep it in a place that nobody will touch. Hatua ya mwisho ni ile inayofahamika kama incubation. Hii huchukua saa 6 hadi 8.
Baada ya kufunika na kuyacha maziwa yatokote kwa hizo saa 6 hadi 8, utayatoa na kwa utaratibu uhakikishe kuwa matone ya maji yaliyojikusanya kwenye kifuniko hayatarejea kwa maziwa yetu. When you are removing all the cream, until it's over, you will not be able to trace any cream on it. Katika kiwango hiki, utatakiwa kutoa sehemu ya juu ya mafuta yani cream inayojikusanya juu ya maziwa. Hakikisha umetoa yote ili kuyapa maziwa hali ya ulaini. Sasa maziwa yako na uzito wa hali ya juu na tutaweza kuyakoroga kwa kutumia mwiko, hasa mwiko wa mbao. Baada ya kuunganisha mwiko kwa maji ya moto ili kuua vini vyovyote, tunatumia kukoroga yale maziwa kwa utaratibu. Maziwa yetu ya yogurt yako tayari kufikia sasa. Hata hivyo ni vyema kuyaweka kwenye jokofu yani fridge hadi siku itakayofuatia ili yawe yamepata baridi ya kutosha. Na hii husaidia pakubwa kuipa yogurt hata hali zaidi ya kuwa nyororo.